Hata wale wako na magonjwa yale yenye iko na kiburi ya kansa, ile ya hypertension, ile ingine ya diabetes, pia tumeweka mpango ya chronic illness fund ambayo hawa pia watashughulikiwa, wataenda hospitali, watatibiwa na wataenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa Bomet, kila mmoja wetu ajisajili so that we can have records of all Kenyans. We already have almost 13 million katika NHIF. We want now to improve so that we have records of every Kenyan, we have details so that we can plan our health appropriately. Na hiyo kazi inaendelea na nataka niwaulize nyinyi wote mjumuike katika hiyo kazi. Tumeelewana? Kila mmoja atajisajili. Ndio ukikuwa mgonjwa tukupangie madawa, tukupangie daktari, tujue watu ngapi wako Bomet, tujue mapato yao ni ya kiasi gani, ndio tuweze kupanga madawa, tupange madaktari, tupange mahospitali, tupange clinic, tupange level 4, tupange level 6 so that we have a coherent plan on how to manage the health of the citizens of our nation. Mimi nimefurahi kufika hapa kwenu. Mimi nataka niwaambie mambo iko sawa. Sawa sawa. Tuko pamoja? Na nimesema ya kwamba sisi ni inchi ya demokrasia. Mambo yetu tunaamua kwa amani kupitia kwa demokrasia. Ile hatuwezi kukubali taifa letu ni eti tuwachane na demokrasia, tuende kwa udikteta wa fujo, maafa, kuharibu mali na mambo ya kuleta anarchy katika taifa letu la Kenya. That one we will not do. Na ndio mimi nasema, as a government, we will protect our democracy, we will protect the peace and stability of our nation, and we will deal firmly and resolutely with those who are engaged in mayhem, in anarchy, in destroying people's property, in causing the death of Kenyans, and in causing the loss of property and looting in the Republic of Kenya. There is no place in Kenya, there is no place in our democracy, there is no place in our law of or constitution for anybody to have a free license to visit mayhem, anarchy, death, and violence on the people of Kenya. We have a government to ensure that life and property is safe and secure, and we will do it. Ama munasema tuwaache wakora watuibie, wafunje mali yetu, waharibu amani. Na nimewaeleza, kama kuna watu wako na mpango tofauti, sisi tuko na mpango ya mambo ya elimu ya watoto wetu inajulikana. Tumewaajiri walimu 1056. Tumeweka funding model mpya ambaye inashughulikia wa Kenya na tumeongeza pesa ya kilimo. Tumeongeza na pesa ya elimu. Tumepanga mambo ya kilimo. Mbolea imekuja 2500. Tumezalisha chakula ya kutosha. Kahawa wanalipa bora zaidi. Chai wanalipa bora zaidi. Maziwa inalipwa bora zaidi. Tuko na mpango ya kupanga ajira ya vijana wetu. Tuko na program ya housing. Tuko na program ya market. Tuko na program ya hostels. Inaendelea katika taifa letu la Kenya. Wakenya saizi 1160 wameajiriwa kwa program ya housing. Wakenya 1150 wameajiriwa kwa program ya digital jobs. Hawa watu wengine tunataka tuwaulize. Badala ya kulete fujo, badala ya kulete vita, badala ya kuharibu mali na kuiba mali ya wananchi, mtuambie mpango yenu tofauti na yetu. Wa Kenya wataamua mpango gani ni bora kuliko ingine. It is obvious that we cannot replace our democracy and the transformation and the plan we have today. We cannot replace it with mayhem, with anarchy, with destruction of property. It is not possible. We are intelligent people in Kenya and we know what we want. And I have said, those who are sponsoring, those who are marketing, those who are orchestrating this violence, they cannot continue to be faithless. They cannot continue to be nameless. They cannot continue to be formless. They cannot continue to be anonymous. Let them step forward and tell us, what is this violence going to achieve in the Republic of Kenya? And what is their plan beyond this violence?
Sinamna hiyo? Yes. Wasituambie tu wanapanga maandamano.